Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'du. Ahibbakum fillah. Kwa majina naitwa Ustadhi Saleh Harun Imran, ni mkazi wa kata ya Iborogelo, kijiji cha Iborogelo. Alhamdulillah niko pale na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano ambao tumeonesha hapa, waliofanya wazee wetu na kwa mapenzi walioonesha viongozi wetu hapa Mwamilu paka kutuita nasi kuja kujumuika pamoja nanyi. Ni jambo ambalo sisi ama mimi nimefurahi sana na kuona kumbe bado nina maelewano mazuri na ndugu yangu Sheikh Rajab, kwani wako wengi katika maustadhi ambao wanapatikana katika kata Iborogelo, lakini wengi wote hawakuweza kuitwa, ni wachache ambao tumeweza kusogezwa mahala hapa. Alhamdulillah namshukuru yeye pamoja na uongozi wa Mwamilu kwa ujumla. Allah walipe kila la kheri. Amen. Lakini iko pamoja nami sadaka ambayo imefungamana pamoja nami kwa ajili ya jambo hili la ufunguzi wa madrasa ama uzinduzi wa masala ya kielimu. Nimekuja na mashafu, sadaka ya mashafu ambazo ziko 10, lakini na sadaka ya juzuu ziko 10. Ambazo sadaka hizi zimetolewa na ndugu zetu kutoka Omani chini ya usimamizi wa grupu nzima la Al-Khair Community wakishirikiana na kiongozi wao ama viongozi wao bwana Nasoro Abdallah, ambao ni viongozi wanaoendesha grupu nzima la Al-Khair Community. Mwenyezi Mungu alipe kila laheri. Mimi nitazikabidhisha juzu hizi kwa ustadhi mzee wangu hapa, lakini nilikuwa naomba na yeye angewagawia vijana muda huu ili zikaonekana kweli sadaka zimefika na zimegaiwa. Inshallah. Sogeze. Sasa samahani, naomba nikunyanyue kidogo ili tufanye kazi ya kuzigawa gawa. Inshallah hizi ni juzuu, ziko juzuu amma, ziko juzuu 10. Inshallah nitamkabidhi mzee wangu hapa. Sasa kidogo labda uonekane. Nitamkabidhi mzee wangu hapa, naye atamkabidhi ustadhi, ustadhi atagawia vijana, lakini tuna masafu hapo, sogeza. Ziko masafu 12. Hizi hapa. Inshallah hizi zote zimetolewa na grupu nzima la Al-Khair Community uko Omani. Inshallah. الله أكبر الله أكبر